Hello, my love. It's your beautiful Hey, love, digital Kasa. wife. But in the next few minutes, Hey, I'll how be are you doing? introducing you. What? Baba wangu, my love. Yeah, nimekupigia tu katika kuambia hali halisia. Dakika chache zifuatazo, nitakuwa nakukana. Utakuwa unanikana. Pesa. Babangu nitakukana. Ukimwona tu huyu mke wako anaranda randa tu kwa mtandaoni, amekukana, ameulizwa kuhusu baba, alafu anamuuliza baba. What are you up to? Yeah, it is me, your wife. Pesa tutaliendeleza. Nikirudi Mombasa, babangu, pesa. Love, pesa. Love, me is love. Just practicization of love. How I will Judas that Jesus who was foundation in our home there. Kakamega, I'm just practicing. Usijaribiane tafadhali. Lakini mbaba pesa, naomba nilindie ndoa yangu, nitarudi Mombasa mpenzi wangu, tuendelee na mapenzi yetu. Lakini leo nakukana. I will Judas you in front of everyone. Ukiniona tu nimeranda randa tu huko viclip vinaranda. Usijaribu.